bwana asifiwe wapendwa nashukuru bwana kwa sababu ya wema na utukufu wake ambaye mungu amekuwa mwaminifu ametutunza maisha yetu ametulinda ametuhifadi mpaka siku ya leo nashukuru mungu kwa ajili ya wakati huu na majira haya maana mungu ni mwema kwa kila siku wapendwa nataka kuleta neno la mungu kubariki wale wanaonisikia na pia nao wanibariki kwa sababu najua watumisi wa mungu ni wengi wanaona maombi haya na ni wengi pia wananiombea na ni wengi nawaombea na ni hivyo hivyo maana lazima tuombeane maana leo nataka kuleta ile ushirikiano wa neno la mungu wacha niombe baba yetu uliyechupingune peneisa mfarume kimbilio la usima mgwetu na baba yangu na kushukuru na kuinua jehova nasema ni asante mono wa mungu pokea sifa na shukurani manawee ndiye mungu hakuna mwingine kama we mwenye mamlaka na ueiza baba na bariki nafungua milango ya wote walio katika nchi ya kenya walio katika nchi ya urubu walio nchi ya ng'ambo wote nawafunika na damu yesu kristo walio na shida na tabu na furaha wote nawafunika mikononi mwako licha ikisema jehova babu kashuke ndani ya meo yao kashuke ndani ya matumaini yao kile wanachohitaji babo kawape manaweni mungu wa haki na kweli watumizi wote mapasta wenjirizi wanakwaya wanasifa watumizi hata waombezi wote nawafunika na damu yesu kristo nikikataa kila nguvu za za mapepo machini ugonjwa na mambo yote na winuka, na, yateka, na, yaharibu, na, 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 prekturu, na, na ya haribu katika na yesu kristo natangaza uponyaji natangaza natangaza kuinuliwa natangazia milang katika china milango iliyofungika ikapunguke e katika maisha ya msikilizaji na mungu wetu na baba yangu ukaendelea kumbariki na kumuinua maana wewe ndiye mungu hakuna mwingine kama wewe china lako libarikiwe sifa la Yesu kristo nimeomba hata kuamini wapendwa kwa machina anaitwamazigio waapichai vipingo nashukuru mungu kwa sababu ya wema na utukufu wake siku ya leo Wapendwa, najua kwamba mungu amekulinda amekuhifati amekutendea makubwa unayoyajua wewe mwenyewe na mungu mwenyewe anayajua maana hakuna kitu tunaweza kumficha mungu tukiwa katika ulimwengu huu mungu anajua ndani ya roho yako unachofikiria hata kama ni kizuri ni kibaya nakijua ios unaweza kusikia mwanadamu anataka kutenda kitu unasikia roho ingine inaku yaani sina kutwist hii na kufuta huku hii na kufuta huku sasa huwa moja mpaka iwe ni atriti ni ya mungu na ingine ni ya kishetani ndio unaona ya kwamba mtu anapotaka kuua mtu anangochea anampisia na panga anampisia na kisu aweze kumua wakati ambayo anampisia na kisu anasikia roho ingine namwambia lakini utafungwa acha kufanya hivyo ingine inasema afungwe weua tu si utatorokea tanzania si utaenda south africa utaenda ufa sasa unasikia roho zinafutana lazima uwe makini you must begin kuchunguza hii roho sinao ongea na wewe. lakini wakati ambaye mtu ameokoka lazima utajua hii roho ni ya mungu na hii roho ni ya shetani maana kuna kitu kinaitwa holy spirit holy spirit inapoingia ndani yako kama vile mahubiri ya nyuma niliyosema ya kwamba when you receive a holy spirit, you have received a direction yani yaani umepata njia yani ambayo itakuonyesha kwamba chinsi utakavyotembea wapendwa anataka siku ya leo tuone mfarume heroti aliyetaka kuangamisa kanisa na hata waleo kuna mafarume ambayo wanataka kuangamisa makanisa kanisa ninataka helewa vizuri kanisa ni mwili wako akae mungu akae roho ya mbwana hiyo ndiyo kanisa na shetani ana mipango ya kutaka kuangamisa roho yako yani kuangamisa kanisa yako na ndivyo Biblia inasema mm, katika kitabu cha matendo kumi na mbili ukisoma okay, kuanzia moja utaona ya kwamba herodi akamkamata yakobo na pata ya kumua Yakobo ndugu yake Johana. pata ya kumua watu akasafikia wayahudi wakaona ni vyema na alivyoona ni vyema akanyorosha tena mkono wake akamshika petero lakini nataka nikuambia kwamba wapendwa hata kama shetani atainuka kwa maisha yako atainuka na magonjwa atainuka na vitisho atainuka kwa biashara yako yako kwa, kwa kwa watoto wako bibi biasharaa kwa shughuli zako atainuka kwa kanisa lako atainuka kwa kazi unasofanya urutishwe chini hata promotion utolewa atainuka katika kila haina atainuka kwa tajiri wako ninataka nikuambia kwamba once ukiwa na Mungu Mungu atakutetea tutaona ambaye wakati ambaye alimuua Yakobo ndugu yake Yohana iliendelea ukiona mstari wa tatu inasema ya kwamba akanyorosha mkono wake machira yale yale aliyoteka yule Yakobo akaona ni fiema kwa sababu watu wamemsifu maana Tani, ukiona hata wakati huu corona, eti, watu wakapatiwa tuso wale ambaye wanaimba mambo ya corona kwa nini tusipatiwe tuso wale ambaye tunakemea corona wale ambaye kila siku tunalala nje tunalala mstuni tunakemea corona kwa sababu tunajua corona is a spirit of satan na si tuko na spirit ya mungu holy spirit lazima tuiweze tu, tu, tu kuimanya sisa naitulie hatuwezi patiwa hata sisemi unipe lakini ninajua ya kwamba wakati ambaye watu walishapikia wakaona ya kwamba heroti, heroti amefanya kitu kizuri akanyorosha tena mkono akitaka sifa na aliponyorosha mkono mara ya pili Mungu akawa anamtegea akamwambia hauna kitu chochote utafanya mahali hapa na akamuepisha akawa alipompata yule Petero akakamata Petero akamweka minyororo na akampeleka mpaka Gerasani na Gerasani Biblia inasema kwamba ukawa kuna mlango wa kwanza wa pili wa tatu ulikuwa ni wachuma hivyo nataka ni kuwa ambie nini mpindwa ya kwamba katika maisha ya ukristu ama ya ukovu asima shetani ainuke afunge milango yako najua mtu akikufungia milango kwa mfano hii ni mlango wa kwanza huu ni mlango wa pili huu ni mlango wa tatu sasa anataka ya kwamba aone huu mlango wa kwanza ukiushinda ukiuondoa atakungojea kwa mlango wa pili ukiushinda ukiuondoa uki atakungojea kwa tatu watatu unakuwa tafu tani atas unakuwa ni msito kuliko zile zingine ulizopitia ndio unaona mpendo unaweza kupitia hali mpaka ukaanza kufa moyo ya kwamba mimi hii maneno yanao nipata mimi siwe lakini nataka nikutie moyo ya kwamba pete akamshinda shetani na shetani akaipika maana alikuwa Biblia inasema ya kwamba ilikuwa asubuhi aende kutolewa aweze kuuawa tena washabikie kama vile yakobo alivouwawa lakini Biblia inasema ya kwamba usiku huo malaika akashuka akasimama na petero akampiga upafuni akamwambia petero amuka na alipoamuka tena kuna kitu kingine alimwambia akamwambia kafae viatu uchifunge Papaifia tu kifunge. Kwa hivyo wakati ambaye tunapoinuliwa na Bwana, wacha tuweze kusoma hiyo kitabu kwa sababu unajua Ensi sasamani kuliko eko na waandisi na Mafarisayo. Leo hii na Yesu kuhifili pasipo kusoma Biblia, watu wakasema ni kweli anasema au mauongo. Maana hiyo ndiyo ilikueko na hawajui ya kwamba Biblia hii imekaa ndani ya vichwa vyetu. Lakini kutaka tuepukane na maneno yasima tusome ili watu waweze kuelewa. wacha tusome kitabu cha Matendo 12 eh, mstari ule wa 8 soma kuanzia apo mstari wa nane uone ni chinsi gani petero aliambiwa ya kwamba akafae vyatu achifunge sasa mana ya kuchifunga na kuvaa vyatu ndiye tunataka tuone eh, kitabu hicho ni kumi na mbili mstari ule wa nane tuone Biblia inasema nini mstari wa mustari ule mstari nane Biblia inasema malaika akamwambia chifunge kafaye viatu fiyatu fiyako malaika akamwambia chifunge kafae viatu vyako kumbe shetani anapokuteka nakutoa hata viatu utakanyaka mguuchuma kama ulikuwa mfanyabiashara wakati ambaye shetani akikuteka utapeleka mali yako kwaganga watapipu watu tafautiaati hata wenye nyumba sawa simekaa hivi etuwanakuganga kumbe shetani atakuteka kutoe usimatu wako kama huu ambaye niko atakutoa kufalisha magunia maana pesa ukipata pesa tu waganga. sasa shetani kukute lakini wakati maraika atatumwa na utalilia bwana maana biblia nasema ya kwamba petero alipowekwa wekwa geresani hata wale walikuwa wanaabudu walikuwa wanaendelea kumuombea na petero bila aliendelea kuchiombea sasa wakati hu, wakati ambaye mungu achisimama wewe bibilia nasema kwamba maraika akamwambia chifunge kafae viatu vyako mpendo unaposaliwa ulimwengu huu unapatiwa tai yako unapatiwa yako. unapatiwa viatu yako kila kitu lakini shetani haoni vyema unapochiendeleza haoni vyema unapopata mambo mazuri haoni vyema unapopata pesa haoni vyoma wako wanaposoma ndipo anataka akurutishe chini anakutoa viatu natembea mguchuma unadungwa na misumali unadungwa na mawe unatungwa na na visiki unatungwa na vitu hata mepa itakutunga maana huna viatu lakini mn kamwambia chifunge viatu vyako na tena nasema chifunge viatu vyako akafanya hivyo kisha akamwambia chifike nguo alipofanya unajua mungu anaweza kukwambia fanya chambo fulani na wengine ukataa kama angekataa kufaa vile viatu basi mungu yule malaika angemwachilia lakini petero alipoambiwa chifunge viatu vyako akambiwa faa pia na kutilako lako mali yako nayo fa yale jote shetani aliyokuwa ametoa malaika anapokuokoa roho anapokuokoa mungu anapokuokoa lazima ulikuwa na utakuwa smart kupita mambo yote nataka nikuambia kwamba wakati ambaye wana wa israeli walipotolewa Misri, biblia nasema katika kitabu cha kutoka 14 ule mstari wa kumi ya kwamba bwana atawapigania mutanyamasa kimia kumbe bwana anapowapigania anapokupigania utanyamaza tu mana petero pale alikuwa amelalo tu maskini wa mungu amefungwa amefungwa alikuwa amelala lakini biblia inasema ya kwamba bwana alimpigania na akamtendea makuu bwana aliweza kumuondoa kutoka geresani wana wa israeli biblia inasema musa akaambiwa ya kwamba bwana atawapigania mtanyamasa kimya mpendwa kumbi utakapomfakua bwana utakapokuwa mbele za bwana wetu atakupigania utanyamasa kimya atakupigania hata mapepo yatakapochipanga mashetani atakapochipanga umaskini utakapochimbanga bambo yote wote atakapochipanga wa Mbea, watu wa Mbea, watu wale ambao wanainuka na maneno, maneno maneno yasiyo na uchochori, yasiyo na mambo mazuri. Kumbe watakapochipanga Mungu atakupigania na we utanyamaza ukisoma kitabu cha kutoka 10 14 mstari huo wa 15 karibu na 14 15 Biblia inasema ya kwamba akawaambia wana wa Israeli twendeni mbele songeni mbele hata wakati wa covid 19 kuna wengi wengine wamvunjika moyo hata mapata wa ombi wenchilita wa ombi wanakuwa ya ombi lakini biblia inasema kwamba akawaambia wana wa israeli ya kwamba songeni mbele lazima tusonge mbele shetani asipende lazima tumwimbie bwana lazima tumwabudu lazima tufunge lazima tuombe lazima tukeshe lazima tufanye neno la mungu hata kama shetani atainuka lazima tuyafanye na tutamuondoa katika china la yesu kristo aliye hai maana tuna mamlaka na weza tuna nguvu shetani ngoka na nakanoca ukiona bwana akawambia ya kwamba ataweza kuwapigania na watanyamasa kimya. Pola tu kichiweka kwa Bwana, Bwana atasimama na wewe. Unajua wakati ambaye Bwana anakupigania ni kama torch inamulika. Najua giza linapoinuka unaweza kuona ya kwamba aliwezi kuondoka lakini wakati nitawasa hii torch yangu hivi, wakati nitawasa hivi, tamshinda ile ile giza, giza litaondoka. Na wakati nitasima torch, basi giza litarudi. Lakini wakati nitawasa torch lazima kuwe kweupe. Na hata kitu ambacho kimeanguka lazima nikione kwa hivyo lazima tuwashe moto wa injili lazima tuwashe moto wa kuhupili lazima tuache moto wa kutoa shetani lazima tuwashe moto wa injili kila mahalihtaanainuka In lazima tumfunje lazima tumtupilie kuzimu na atajua ya kwamba tumetumwa na mungu atajua hata kama atainuka lazima tutam confuse na tutamuharibu na tutamaliza katika jina la Yesu Kristo wapendwa na shukuru Mungu kwa ajili siku ya leo wacha tuombe na sikia Bwana na asikia Bwana na ninenea ya kwamba anaenda kusimama na watu na watanyamaza kimya atawapigania sijui kama ni wewe hata ukiwa Amerika ukiwa wapi ukiwa nchi gani unanisikiza huenda ni wewe mtumizi huenda ni yule ambaye anaendesha gari huenda ni yule ambaye hachanunua hata achachenga nyumba yake Mungu at akupikania hata kama maadui wamekutoa huchachenga nyumba huchanua pesa yake huchanua hata radio kakusikiza mambo ya dunia ye hey, Mungu atakuchaza na atakutendea makuu chipe moyo simama na uende mbele kama vile Musa alipoambia wana wa Israeli tuendelee mbele wana atakuwa pamoja nazi petero akatoka mlango wa kwanza ukapunguka mlango wa pili ukafunguka mlango wa chuma ukafunguka haichalisi ni chuma gani umewekewa mbele haichalisi ni gogani umeekeo lakini bwana ataipungua wacha tuombe wamini wa tu tuombe Intenemoji soma ivada. Kimbe niorao sima Mungu aitwa baba yango ndakoshukuru na kuinua na Jehovah. Nasema ni Asante Ishada. Hata mababa milango iliyofungeka milango ya njaa. Milango babu imefungeka ileto njaa. Hapa tunaifungua watu wapate chakula, watu wapate breakthrough, watu waendelee na biashara. Watu pesa sau sikakae milango ya shetani ya uchawi ya uganga ya roho. Roho za kusitumwa na kutumwa linasifunja. Intenemoji soma Hata yule aliyemgonjo na mtapilia pokea uponyaji pokea uponyaji pokea uponyaji pokea uponyaji okay, pokea uponyaji, okay, uponyaji in the name of Jesus my father kile chote unachotumainia katika maisha yako ukakipokee katika jina la Yesu Kristo okay, so hata shetani akipinga hana uweza katika jina la Yesu Kristo baba na kuinua na kusifu nami na chikapiti mikononi mwako unisunguke unipe mamlaka na uweza shetani tunapopita akatetemeke tu shetani tunapopita akatetemeke magonjo akatetemeke hila sagiza sikatetemeke nguvu sote ili naathabatholao reabankatarabosha oh kila nguvu sote za mapepo linasitika na kusiharibu milango iliyofungika ikafunguke sasa katika china la Yesu Kristo ali hai wapindwe na wafunikana damu ya Yesu Kristo hapi charge Laifunika na ifunikana damu ya Yesu Kristo mapasta na wafunika damu ya Yesu Kristo Asante lisha Daima tatenda ni katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba atakuamini Amen Wapendwa amini Mungu na Mungu atakutendea mungu atakuinua ukitaka kuongea namimi kwa simu namba yangu ndio hii 0727 33 36 24. 0, 2, 3, 3, 3, 3, 6, 4 7a evangelist francis masigio chati vipingo mombasa mbarikiwe sana na mungu awe nani kifunge mkanda tupambane na shetani na atasikia atasikia In the name of jesus mbarikiwe sana